Niangalie kwanza. Asuna jump. Anes, goje kwanza. Ni Wilson. Goje. Anes, goje. Hasijaisha 8 minutes. We are combining. Do everything you wanna do. Usiende alina bila bila don. Usiende hii ni ya wili. Hii ni video ya wili. Aya, look for another one. We are now 3 minutes. For 4 minutes. Thank you.
iko size 6 minutes. Bye bye. Say thank you for watching.